Ukiroro waya kunata rego tuko irina mutumia uyu. Ona kana hii iwe shiria rina dhina wame shiria. No asha, mutumia uyu watu dhurite gisha jamageke. Niruo ururi arina ruodhudha wako heomarua. Magudha makuri aetaga mushi kwe hidari ya miaketa nyihire mirogo iri. Tumeishi kutokea 1999 mpaka 2010. Lakini sasa amerudi akatujengea hapa, akametuacha hapa. Sasa inafika wakati tena anataka tuhame. Millicent Kinyine nyina wa Shenenya na ni mwikari wa Naikuru. Akiuga mudhuri wake kwa hidari ya miaka mirogo iri na umwe. Ni amutiganirie thutha wa kuhikia mutumia uge. Na agishoka akedishu jeshi ya migoda iri ya magurite hamwe. Na kumutigawe na shena shiaka itari na guwago ikara. Otiga nyubeno iri ya riu nayo. Atu ugeti umaru wa makumuri ya dhame. Gukireka na negoretu. Sasa mi nataka nisaidio angalau nibaki tu kwa hii nyumba. Na angalau alete watoto chakula, watoto wakule. The children need a place to stay and the law protects it under the Children's Act. She doesn't have to move out of it because she has been told to vacate. Augete kwa hidari ya miaka inada riona mwana wake wa kairetu. Akiuga kairu ni mudhuriwe na akigirio kumuona. Na reu akiuri ya kihoto kiromiririo. Kuona dari na dhai wa gorori ya tekuna mwana wake wa mwiretu. Sasa naulisa ajina, hata naweza pewa ruhusa hata angalau nionanga hata mtoto wangu. Angalau hata aende kuona tu na macho na arudi hata kwa baba yake kani ngumu. She has to report the matter first at the children's department so that they can advise and try to see how she can access that child. Igururi ya mashu augete unadhegia wa mudhuruwe kukorono hoti wako mutaidhia we na shia na shia ke. Dakoretu agetumote idhio wadhe. Akiuga asho gagiririo kuruta wira wa shefarua. Niguwa igirire dhani ya irio medha ine. Na yu mama anaenda kibarua ya kuosha manguo, ufagia, kuosha macho, anarudi, anarisha watoto wake. Mase makini ni mwari wa Akinyi akiuga. Kumare ria ekire kigeranio gia KCSE mwakaini wa girigere na ikumina idhathatu. Dari ya atuwa rodhu kuru. Nareu wakoretu wagetaithania nanyi na kuruta wira wa shefarua. Nare mahote kutaithia shiana iria nini. Alikataa kunipeleka shule, akisema ati nimeanguka. So ananipatia punishment. So mimi nilikuwa nauliza hata kama hataki kunipeleka shule, anipatia haki yangu kwa sababu anafaa nishike mkono. Buyami Lisente geti kunigi kudigitari ya githirikari ya kuruirira ihoto shiatumia kauntini ya Naikuru. Kiria kiugete nimegutigirira kihoto nikioneka. Makiuga mudhuri ushio. Ndathiga tete ihoto shiashiana tauri ya kwedeka nite ni wadho. Hata mtu akaamua kuoa bibi mwingine asi neglect ama asiache familia yake ya kwanza, aweze kutimiza majukumu yake ambayo inapaswa. Daisy Mose ni wakili Ruguru agekudikia wakili mashinani akiuga Millicent na Kihotogi ya kuigwatira indo cia mudhuriwe kuringana na wadho wa Mohiki. The fact that she contributed to the purchase and the development of that property even though she did not do it directly through maybe financial contribution. Gokiri uguo gekundi kiu kiugete getirahuruka ginyagia kihoto kia Millicent na shana shiake kionekane. Na huu mama akishinda akitafuta chakula, akiokota chakula, kwa nini hawa watoto wateseke? Kwa nini mama huyu wateseke? Gerifu Tera Kameme TV, Jetago Murige, Wagure.